Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yangu ya Veronella urembo na fasheni. Hapa utakuwa unapata mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa pamoja na urembo asili. Hakikisha unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili usipitwe na video zangu mpya. Nawapenda sana, like video my dear. Pia usahau comment hapo chini maoni, ushauri, karibu na karibishwa, nitayafanyia kazi. Nawapenda sana, ni muda mwingine tena wapenzi, nawaletea mishono mizuri sana, tuendeni tukaitazame.